Karibu kwenye kipindi chetu. Leo tutazungumzia swala muhimu sana linalohusu usalama wa madereva na abiria wa bodaboda. Bodaboda ni usafiri unaotumiwa sana na watu wengi kila siku, lakini kutokana na kasi ya madereva na magari mengine, ubovu wa barabara na kutokuvaa vifaa vya usalama, ajali nyingi za bodaboda zinaweza kusababisha majeraha makubwa katika sehemu tofauti za mwili. Swali ambalo tunajiuliza leo kwamba dereva bodaboda anaweza kuumia maeneo gani baada ya kupata ajali? Sasa kuna maeneo mengi ambayo nimejaribu kuanalyze hapa ili tuweze kukumbushana, wewe abiria na dereva wako, tunasema dereva wa bodaboda. Eneo la kwanza la majeraha ambayo anaweza kupata, kuna majeraha ya kichwa. Kichwa ni miongoni mwa maeneo yanayoathirika sana katika ajali za bodaboda, hasa dereva au abiria asipotumia helmet. Nafikiri wengi wenu mnaifahamu helmet. Ni kofia ambayo dereva wa bodaboda pamoja na abiria wake wanavaa pindi wanapoanza safari kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Hata kama ikitokea ajali, dereva au abiria akajigonga kwenye kitu kigumu, helmet huzuia ili kichwa kisiumie. Sasa majeraha yanaweza kusababisha nini kichwa kinapoumia zaidi? Kuna kupoteza fahamu. Mgongano unapozidi kuwa mkubwa, abiria anaweza akaumia au dereva na ikapelekea akapoteza fahamu. Kingine ambacho dereva bodaboda unaweza ukakipata ni kutokwa na damu kichwani. Unajua ni mwili unapoumia unachanika na unaweza ukapata jeraha kubwa, ukaweza kuvuja damu. Kuna kuvimba kwa ubongo. Mtikisiko mkubwa unapodisturb the normal brain, huwa inakuwa abnormal na kuvimba, inapopelekea process nzima ya inflammation, ubongo unavimba na sometimes kuvilia damu. Kuvunjika kwa fuvu la kichwa. Unajua kichwa kinapojigonga katika sehemu ngumu kinaweza kikavunjika lile fuvu lake. Pia kulingana na mfumo wa fahamu katika ubongo, ule mtikisiko mkubwa wa mfumo wa fahamu, umeme katika ubongo unaweza ukapelekea mtu akapata degedege. Kitaalamu tunasema mtu anaweza akapata seizure au convulsions. Pia unapoumia inategemea ukarudi sawa ama usirudi sawa, na ikapelekea ukapata ulemavu wa kudumu. Na kitu kingine, unapopata majeraha ya kichwa, penda kufahamu moja kwa moja kwamba unaweza ukafariki. Kifo katika ajali kali kinaweza ikatokea. Unajua unapoumia sana, na kama umeshasikiliza taarifa za habari tofauti, ajali za mabasi, ndege na vyombo vingine vya moto, unaweza ukasikia kwamba kuna majeruhi kadhaa na vifo kadhaa. Vifo ni moja ya matokeo ya ajali, na hasa katika majeraha ya kichwa au sehemu nyingine ya mwili, watu wanakufa pia. Sasa nini cha kujifunza katika majeraha ya kichwa? Tunajifunza kwamba tunapata ujumbe, helmet sahihi inaweza ikapunguza hatari ya majeraha makubwa ya kichwa. Kwa hiyo watu wanapuuzia. Unakuta dereva kabisa wa bodaboda pale mbele amebeba kofia lakini hajaivaa, na amebeba abiria ila hajamvalisha kofia, na unakuta kabisa wote wanapaswa kuvaa kofia lakini kupuuza. Wengine wanasema kofia zinanuka, baadhi ya abiria kwamba kofia inanuka majasho, labda anaogopa kujiambukiza magonjwa ya ngozi. Lakini kumbuka, kuambukizwa magonjwa ya ngozi na kupata fracture katika fuvu la kichwa likapasuka, kipi ncha muhimu zaidi? Namba 2, sehemu ambazo zinaweza zikapata ajali kubwa ni uso na shingo. Wakati wa ajali, dereva anaweza kugonga uso au shingo kwenye barabara, gari au kitu kingine
Unapoluka unaweza ukajibamiza, na unavyoruka unaweza ukajigonga kwenye kingo za barabara au kitu chenye ncha kali na kupelekea shingo na uso vikaumia. Sasa unapopata ajali katika uso, ni sehemu zipi ama nini kinaweza kikatokea? Unaweza ukapata michubuko usoni, kuvunjika meno, jeraha la macho na kuvunjika kwa mifupa ya uso, maumivu makali ya shingo. Zote hizi zinatokea. Na sehemu nyingine ni mabega na mikono. Dereva anapoanguka mara nyingi hujaribu kujikinga kwa kutumia mikono. Hii inaweza kusababisha kuvunjika kwa mikono na kuvunjika kwa kifundo cha mkono, hizi joint. Kama unavyoona, mtu anaweza kaanguka akataka kuweka gadi. Kumbuka unapokwenda kuweka gadi ni sehemu yenye lami, mawe na zege za ukingo wa barabara. Hivi vitu ni vilaini sana, vinaweza vikapelekea ukavunjika. Na vitu vingine unaweza kupata michubuko, majeraha makubwa kwenye ngozi. Unapopata ile friction, msuguano kati ya ngozi na lami, ngozi inaweza ikavuka kabisa. Na watu wengi wamekuwa wakipata makovu makubwa ya michubuko pale pikipiki inapomkandamiza na kumboloza chini, anaweza akanyofoka nyama. Haya ni mambo ambayo yanatokea pindi dereva bodaboda na abiria wanapopata ajali. Wakati mwingine jeraha linaweza likaharibu uwezo wa mtu kutumia mikono vizuri na hatimaye kumkinga katika shughuli zake za kiuchumi. Sehemu zingine za mwili ambazo most likely kuumia, kuna kifua. Kifua unapogonga kitu kigumu, dereva na abiria huwa wanaruka, wanakwenda kujitamiza mbele. Aidha ukagonga barabara, ukagonga chuma ama ukagonga uskani. Tunasema ile steering. Unaweza ukapiga breki ya ghafla ukaenda ukajigonga. Sasa kifua waga kinaumia sana. Na kifua kinapoumia, majeraha yanaweza yakatokea katika kuvunjika kwa mbavu, maumivu makali ya kifua, jeraha kwenye mapafu. Mapafu mengi huwa yanaharibika. Yanaweza ka mtikisiko mkubwa na mbavu kuvunjika. Damu zinaweza zikavilia kwenye mapafu. Kuna kupumua kwa shida, na pia kuna kutokwa damu ndani ya mwili. Mtu mwenye maumivu makali ya kifua baada ya ajali anapaswa kupata huduma ya kwanza na kupelekwa hospitali mapema. Maeneo mengine ambayo dereva na abiria wake wanapopata ajali ni mara nyingi kuumia ni tumbo na viungo vya ndani. Sasa si kila jeraha linaonekana kwa macho. Majeraha mengine yanatokea kwa ndani, na haya ndo mabaya zaidi, kwa sababu mtu anaweza akableed ndani kwa ndani na akapoteza damu nyingi pasipo watu kuona. Maana watu wamekariri kwamba damu lazima itoke waione. La hasha, damu inaweza ikatoka ndani kwa ndani. Usipofika hospitali kwa wakati ama asipopelekwa majeruhi kwa wakati, anaweza akafa na ngozi yake ikiwa intact kabisa, lakini kumbe kuna organi ndani zimeumia na zina bleed. Sasa basi, ni maeneo gani ya ndani, viungo vya ndani vinaweza vikaumia mtu anapopiga tumbo na kujibamiza wakati wa ajali? Ini linaweza likaharibika, wengu ambao tunaita spleen, na kuna figo linaharibika, na utumbo pia unaweza ukaharibika. Kwa dalili zinaweza kujumuisha maumivu makali ya tumbo, udhaifu, kizunguzungu au kupoteza fahamu. Na hapa katika kupoteza fahamu ndo pale nilipozungumza kwamba damu inaweza ikavuja ndani na mtu akaanza kupoteza volume katika mzunguko wa damu na kupata kizunguzungu na hatimaye kupoteza fahamu. Sehemu ingine ambayo mtu akianguka na katika kule kubilingita, labda amerushwa, anaweza akaangukia mgongo na uti wa mgongo. Sasa ajali kali inaweza kusababisha jeraha kwenye mgongo. Madhara yanaweza kuwa maumivu makali ya mgongo,
kushindwa kusogeza mikono au miguu, anaweza akapata ganzi kali na kupooza kwa sehemu ya mwili.